Kulingana na ripoti ya mkaguzi wa fedha za serikali ya mwaka wa 2017, walipa ushuru wamepoteza kiasi kikubwa cha pesa kutokana na utumizi mbaya wa fedha katika mabunge ya kaunti. Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, zaidi ya shilingi milioni 37 zilipo wawakilishi wadi kwa njia isiyofaa. Kulingana na uchunguzi wa wakaguzi, baadhi ya wawakilishi wadi waliopewa pesa hizo hawakuhudhuria vikao hivyo. Shilingi milioni 6.9 aidha zilitumika kununua vyombo vya jikoni la kaunti ya Elgeyo Marakwet, ilhali vyombo hivyo havijawahi kutumika kutoka mwaka wa 2015 kwa sababu mkahawa wa bunge hilo halijakamilika. Katika kaunti ya Homa Bay, usafiri wa wakilishi wadi nje ya kaunti hiyo ukimgharimu mlipa ushuru milioni 8.5, huku marupurupu yanayotokana na usafiri huo yakibainika kuwa milioni 8.3. Aidha, mkaguzi wa fedha hajaridhishwa na shilingi milioni 4.2 zilizodaiwa na wawakilishi wa wadi wa Homa Bay kwa marupurupu ya masafa. Isitoshe, katika kaunti ya Machakos, marupurupu ya wawakilishi wadi yamekuwa yakilipo maradufu kwa safari moja, huku bunge la Machakos likiwapa wabunge shilingi milioni 24 kama marupurupu katika safari moja walipozuru mataifa ya ng'ambo. Ripoti hiyo sasa ikiweka bayana jinsi pesa za umma zimekuwa zikifujwa, huku kaunti zote zilizotajwa zikitakiwa kufika mbele ya kamati ya seneti kuhusu uhasibu mwaka ujao. Stephen Leto, runinga ya Citizen, Nairobi.